Karibuni wateja. Asante. Dada mambo. Wangu dumeni. Mimi niletee Fanta ya wewe. Kaka. Mimi niletee Fanta. Sawa. Ya baridi ya moto. Ya baridi. Ya baridi. Sijajua tu. Dada baridi. Ndio baridi. Karibuni, endeleeni kuenjoy ngoma yetu. Tunapenda, karibuni tena. Mimi niko kitaji kingine mtaniita. Mimi niko pale. Haya, asante. Hivi hii taarifa nimesikia ni ya kweli au? Taarifa unasikia? Taarifa gani? Si nimesikia umefiwa na mkewe. Kweli. Sure. Sasa hivi tuko hapa. Siku ngine kuzika. Ndio elimu yake mzuri. Kitapa. Na vile vile ile shaka. Kwa sababu sio na wasiwasi sana. Sana kabisa hivi. Kwa kama sio lolote. Yachie. Raia. Jalio kufaga na. Umesema kabisa nijue tukuna sana. Msimamo wako yule. Mwage kweli. Ndani mwanangu yupo na mchumba. Yaani mwanangu ndio yeye. Sio mwanangu bakidi kanitendezea futa. Analeta dharau. Wewe. Mwamu wako amejua kabisa kafiwa na mke wake. Umetoka kumzika dada yako sasa hivi na tunarudi hivi. Unamkuta mwamu wako ndani yule yupo na mchumba. Wewe anaonesha nini labda anamaanisha nini anapofanya? Ndio mwisho jana ndiza. Kwa mimi nampata mwanangu. Nini mwanangu? Nini? Mimi mwenyewe nimeshamuelekeza sana. Unaona? Toa kipindi kile anavyouma na bangu. Yaani hajafuatilia chochote. Usihudumia ni mhudumia mwenyewe na mpaka hivi zingine amefariki ameenda kuzika. Unaona? Sikiliza basi hizi ninavyokwambia. Dada amekufa kuzika gati hivyo pale. Kwa hiyo achana naye ajue na mpenda. Atalipia Mwenyezi Mungu hivyo. Mwanangu mbona unamtetea sana kwani? Ndio ndugu yako wewe. Unamjua? Yaani mwanangu dada yako alikuwa naye kafa. Alafu dakika za mwisho nakwambia ndogo mwanangu tukamwanzisha vage bado analeta unyonto. Mwanangu sio una popo hivyo mwanangu. Masuala ya popo hivyo mwanangu. Acheni naye hana ajua na watu anazingua huyo. Tundoke mwanangu anazingua. Nini mwanangu shida nini? Acheni naye tundokeni. Mwanangu anazingua. Unaona? Mke wangu. Abe mume wangu. Mwanangu kitu. Abe baba. Leo nimekuiteni hapa. Tuna mazungumzo muhimu sana. Nilitegemea leo Sele hawepo hapa. Lakini bahati mbaya sijui yuko wapi. Sele mimi mume wangu alinaga ameenda kwa bibi yake. Nadhani paka sasa atakopo kwa bibi yake. Sawa, lakini si vibaya sisi
tulikuwa hapa tukaendelea na kikao chetu, kwa sababu ni jambo la muhimu sana sana, na ilikuwa vizuri sana angekuwepo. Lakini anyway, sasa basi, taarifa nilikuwa nayo hapa hivi sasa kwamba mahari imeletwa. Mshenga ameleta mahari kwa wakati, lakini kilichotokea, Selemani fedha kapokea na ameshaipoteza, sio kwa kuitupa, amechezea kamari. Kwa kweli inaniuma sana, inaniuma mno. Sijui lengo ni nini, dada yake asiolewe. Sijafahamu mwanangu huyu haya mambo kayaanza lini, kama ninavyo tapatapa na kutaharuki kwa hali hii. Kwa ujumla wetu sisi hapa tufanye nini sasa? Mume wangu mimi naomba tungemuulize mwenyewe kwanza muolewaje, kama atalizia ndoa ipite. Haya mwanangu, kitu tunafanyaje sasa, au vipi unafikiria? Baba na mama, yani kuhusu swala kule mali yangu, najua siku nyingi tu mara rafiki yangu aliniambia kama kaka yako mahali ameichezea kamali. Kwa mimi kusula swala la ndoa mimi nimelipitisha, kwa kuwa aliyekula hela ni kaka yangu. Kwa mimi niko tayari kuolewa. Kitu mwanangu, niyosikia ni sawa sawa ama nimesikia kinyume chake? Afadhali nikukuta hapa ndugu yangu. Wewe twende ukajionee. Kwa sababu gani? Muda mwingi mwanangu nakwambia kiwa anakuchiti, lakini wewe unakuwa ni mbishi. Leo katika pita zangu kuna siku na baa hapa juu hapa. Ile baa sasa. Wakati kupita zangu nikamfuma pale. Unaona? Yuko na bwana wake, wanakunywa wanafurahi. Sasa basi nikamwambia yule. Nikasema siwe taabu. Yaani hapa mguu ulikuwa unakuja kwako. Yao kwa tumekutana hapa. Unaweza kuwa una baa kabisa, wewe una baa. Maana yake hapo na mtu wake manake. Kwa kwani nimefuma hapa maana yake kuona hapa. Ndio kinaweza kuongoza wote huko tukaenda kuangalia. Kweli mwanangu, sio tunasumbuka nafika mpaka huko. Mwanangu mimi nakujua vizuri. Bwana mimi najua. Baba, mimi sawa nakwambia vitu vingi lakini kuna vingi uniamini, lakini kwa hivi haki ya Mungu naniamini. Wewe ndio unadhania leo mimi nitakuamini? Kwa kitu nilichokiona kule. Baba we. Nakwambia yeye mwanangu niamini. Ndio ndoka ujiamini mwenyewe. Kwa sababu gani? Kiasi mimi nikwambia kitu uamini ndoto. Mimi naenda. Sio naenda kule nitopo Kilebe. Mtoto Kilebe wapi? Wewe tu ndokajione. Ndoto. Baba, mimi ndo wangu pale maana aliyekula mali yetu ni ndugu yetu Sele na sio mtu mwingine. Kwa mimi nilikuwa naomba umwambie Mshenga akamfuate, basi swala la harusi liende kama lilivyopangwa. Hivi mwanangu uko radhi kabisa kuolewa mali kala kakako? Mama ondoa shaka. Mimi niko radhi na moyo mweupe, yani niko tayari hata sasa hivi niolewe. Kama hivyo mwanangu, mimi nashukuru. Mwenyezi Mungu akujalie kheri. Tunapanga tarehe ya harusi yako. Mimi niseme mwanangu kitu, asante sana. Nakushukuru sana kwa maamuzi hayo. Kwa sababu si kawaida. Lakini leo mwanangu umenibeba. Umenitoa wasiwasi na aibu mbele ya watu. Kwa sababu kama ulivyosema aliyekula pesa ile ni kaka yako. Nikushukuru sana mwanangu, uwe na moyo huo huo. Na ndio maana wazee walisema, mke wangu, mchawi ndugu paka anatumwa tu. Kwa sababu aliyevuruga ndoa hii ama nia ya kuwa ndoa hii ni mtoto wetu, kumvurugia dada yake. Lakini ya Mungu mengi, nasema mwanangu asante sana. Sasa basi kuanzia muda huu tuko tayari kupanga mambo yaende haraka sana. Mungu akubariki sana mwanangu, ndoa yako ipo, hatuchelewi. Ama sio mke wangu? Sawa, tusichelewe. Asante sana. Asante sana mwanangu. Tusichelewe, mwisho mwezi huu aolewe. Mimi nawashukuru wazazi wangu. Mimi niseme nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake. Mshukuru mke wangu, nimshukuru mwanangu, umetoka masomaso, kwa sababu mabinti wa leo si wengi wenye moyo kama wako. Sasa pesa mbele. Maisha pesa na pesa ndio maisha. Lakini umeamua kukubali kuolewa. Chukuchuku maana mfano kama chukuchuku. Ile mwanangu nakushukuru sana. Pia mke wangu nikukupongezi, umezaa mtoto mwema. Sawa sawa.
Ngoja kamalizana naye. Tulia mwanangu. Sikiza mimi tuondoke baba. Ndio unajua najua mtu umeoa wewe lakini tulia. Najua japo mimi sijaoa Manchester. Lakini kana sasa na mimi mwana. Usiondoke. Ndio tutamalizana mkeo nyumbani. Usiondoke, achana wewe ndio. Tutamalizana mkeo. Wewe utakuwa hapa. Kweli? Hakuna mtu anaokuzuia. Yaani chakula tena ndo kuzuia zuia. Chako basi. Yaani muda wote unaotaka. Asante, mimi ndo maana nakupendaga hapo tu mpenzi wangu. Wow. Udogo wapi tena? Yaani mguu shoga yangu. Nilikuwa natimba huko kwenu. Niambie wewe. Kivipi tena udogo wangu? Mbona nitisha? Shoga yangu sio na shaka yoyote. Lile jimbo langu mimi kitu. Sijua kuhusu yangu la kuolewa. Najua. Basi bwana, kwa yaliyotokea. Kaangu kula mahali, tumekaa kifamilia, tumeongea. Kwa sababu inastahili mimi niolewe. Sasa ni kakaangu. Kwa ndio hivyo shoga yangu. Jambo letu liko pale pale. Wewe usiniambie jamani wewe. Za mchezi Masai. Wewe. Shoga kama unaniona, si ndo ndani ya shela, si ndani ya Masai, hata sielewi. Yaani wewe hata. Shoga yangu usichekeshe mie. Kwa mimi nilikuwa nakuja kwako na ile neno kukaa looni ningevimba. Kwa nini watu nikufikishie? Kwa tunaweza tukaenda. Poa ndugu, twende. Ina shida wewe sana. Rafiki yangu hapa, ujio wangu wa leo. Mimi nataka tena nikutume kwa mzee Mbonde. Ukamwambie kama familia bado analeta utata, mimi niko tayari kutoa mahali nyingine. Mimi siko tayari kumpoteza ile mtoto, maana ninampenda sana. Nia yangu sio kumchezea, nia yangu kumuoa awe mama mtoto wangu. Aitwe mama na mimi niitwe baba. Ndio furaha yangu. Kwa hiyo ninachoomba mimi uende pale. Ndio maana ujio wangu leo. Basi sawa, rafiki yangu Masai. Mimi nitaenda kwa mzee Mbonde. Nitakwenda kumuelekeza kama ilivyo. Na imani kila kitu kitakuwa sawa. Kama vile ilivyotokea, na imani kwa hiyo nyingine tutajitahidi kila iwezekanavyo. Aishike mwenyewe mkononi. Hatutapitisha mikono miwili hadi mitatu tena. Kwa hiyo ambayo tutakaiandaa sasa hivi, mimi ujumbe nitaufikisha na ripoti yote nitakuletea. Nashukuru sana ndugu wangu, tukikamilisha, maana wewe ndio mtu ambao namwamini na wewe ndio mtu ambaye namtegemea sana. Na paka dakika hii sina mtu ambaye anaweza akanisupport zaidi yako. Ndio maana paka leo hii niko hapa kwa ajili yako. Tangu nilipokuja kwenye kijiji, wewe ndio mtu ambao unanichangamkia, wewe mtu ambao tulikuwa kwa muda mrefu kwenye utafutaji wa maisha. Kwa hiyo jitahidi ndugu wangu, ili kila kitu atakae sawa. Basi rafiki yangu Masai, wewe usio na shaka juu ya hili. Ushafahamu? Mimi nitazidi kulifuatilia hili, kila kitu kitapendeza. Na imani kitapendeza. Haina shida juu ya hili. Geto halina hata kufuli. Unajua huko Kiswahili huko. Sio kwetu sisi kwa safi, sio kama sehemu nyingine. Yaani kupoyoa sana. Aliguna. Ni ngine viatu. Ingia navyo mimi ndo hivi.
Wewe